tuko na shida barabara. Na sio hapa Githunguri peke yake, Kiambu nzima na katika eneo hili la Mlima Kenya na Kenya kwa jumla. Kwa sababu tulipoingia pale tulikuta store hakuna chochote. Hata panya walitoroka, hakuna kitu ya kukula. Project za maji sikasimama. Pesa wakina mama wale wazee sikakosekana. Na wewe rais ulipoingia ukapima ukaona ile maneno ya kukopa pesa haiwezekani. Ndio ukazindua njia mpya ya vile utarekebisha uchumi. Kwa hivyo rais amelete bill na ninataka nishukuru waheshimiwa yote kutoka Mlima Kenya. Kwa sababu hiyo bill, your excellency, hata kama ni kiongozi wa taifa, ni kiongozi kutoka eneo hili. Kama kuna eneo ambayo imeangaliwa kwa finance bill, ni hii Mlima Kenya. To start with, barabara zetu zote za maumau silisimama kwa sababu hakuna pesa. Barabara zote hapa Githunguri, Kiambu, kila pahali silisimama. Katika budget ya mwaka huu umeweka 250 billion. Sasa barabara zetu zitafunguka, zitaendelea. Tunataka tuambie wabunge wote mulipitisha bill, asanteni sana. Katika hii Mlima Kenya, we are great beneficiaries of finance bill. Your excellency, mambo ya animal feeds ambaye nahusu hawa wakulima wa Githunguri na kuigeneko, imekuwa zero rated, imeondolewa ushuru, bei itateremuka, wakulima watasaidika. Your excellency, hapa Githunguri ni wakulima ya kahawa na majani chai. Mambo ya majani chai na kahawa umetoa VAT na umeweka zero rating mambo ya packaging ya ile ya kahawa na majani chai. Tunataka tuseme asante. Kwa hivyo rais, sisi katika eneo hili vile tuliagana na wewe na tukakubaliana ya kwamba ukipata uongozi utatuangalilia maneno ya kahawa na biashara, tunashukuru sana. Rais umeniamrisha, na mimi ni mtu ya kutia amri kwa sababu sitaki unga yangu imwagike nirudi pahali nilikuwa. Hii mahali niko sasa si mbaya, so lazima nichunge unga yangu isimwagike. Ama mnataka imwagike? Rais ameniamrisha na acheki na mimi mambo ya kahawa, majani chai na maziwa ambaye ndio tegemeo ya region hii yetu. Tumekuwa Meru, mambo ya kahawa tumetafuta njia. Hiyo brokers yote tutafukuza. Mtasikia duru hapo nyinyi mnyamaze. Tutakuwa mkutano Kericho tariki 6, 7 na 8, mambo ya majani chai. Tukitoka hapo tutakuwa na mkutano ya maziwa pale Nakuru, kwa sababu rais anataka turudishie mkulima heshima. Na sasa sisi watu ya eneo hili, rais, tuko na shukurani. Na kwa hivyo mimi niseme, rais, wewe fanya kazi. Hii kazi ya kuchunga serikali yako, uko na jeshi kubwa hapa inaongozwa na Kimani Ichung'wah. Hawa ndio watu wetu pale. Wale watu ya Azimio wakijaribu kuongea wanakomesha. Juzi wameenda pale bunge, kura Kimani amepanga maneno, wamewapiga mara ngapi? Na sasa bill third reading inakuja Tuesday. Hao wabunge mnataka wajitayarishe? Wanyoroshe ile watu wasiwanyoroshe. Kwa sababu lazima tusaidie rais apate pesa, akuje atumalizie barabara, aboreshe kilimo, wale mama wakongwe wapate pesa zao na Kenya iweze kuendelea.